Hivi majuzi kumekuwa na wimbi la machafuko ya utotulivu katika shule za sekondari kote nchini. Shule kadhaa zimechomeka huku baadhi ya wanafunzi wakiachwa na majeraha na wengine kupoteza maisha yao. Hata hivyo, Wizara ya Elimu imeamrisha shule zote kwenda katika mapumziko ya nusu muhula kutoka tarehe 19 hadi tarehe 23 mwezi huu. Runinga ya EBN iliweza kuongea na baadhi ya wananchi ili kubaini vyanzo vya moto shuleni na iwapo amri ya Wizara ya Elimu itasaidia kupunguza visa hivi. Ebu na tusikie. Habari yako na kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Bobo Willy. Na wewe kama mzazi unahisi ni nini kinachangia visa vingi vya mashule kuchomeka? Ile kinachangia mashule kuchomeka ni indiscipline. Ni indiscipline inachangia juu siku hizi ni kama kuna discipline, watoto wapati discipline ya kutosha. Hiyo ndio naona kitu muhimu sana ile inachangia shule kuchomeka. Kwa majina naitwa Mathew Mugainyaga. Mimi ile tunaona ile tunafanya wanafunzi kuchoma shule. Kitu moja ni discipline. Hawana discipline. Tena ile discipline wangepata kama ile kiboko iliyekuwa chini. Sasa watu hii hakuna kitu wanaogopa. Hata wewe kawe ni mwalimu kuogelesha tu mtu hii na mdomo wakusikii. Lakini kiboko ingekuwa huo mtu yeye anakusikia. Eh, juu hata nyumbani bila kupiga bila kiboko mtu hawezi kusikia, mdomo tu peke yake hawezi kusikia. But ile siku ataona uko serious, huo mtu huyu umemchapa. Uaga anaogopa kurudia kitu tena. Eh, mimi niko poa, mimi naitwa Chutko Bilali ama Bilali Chutko. Hizo ndo majina zangu. Ah, mimi naona tunachangia visa shule kuchomeka ni walimu na wanafunzi hawaelewani. Sababu hakuna vile wiki moja shule zitachomeka tano. Kwa hivyo kitu kianzia mahali, wengine wasikie wanaona nyinyi kwanza mnafanya atusikizanange na nyinyi tunachoma. Kwa hivyo kitu inafanya shule inachomwa ni walimu na wanafunzi kwanza hata waelewani. Juu sio shule zote zinachomwaga. Kitu ya kwanza ni hiyo. Kuna misunderstanding ya wanafunzi na walimu. Ndio inafanya shule zinachomeka sana. Kwa majina naitwa George. Kulingana ile kitu ile story tushasikia mtaani hoi. Kuna wa maboys wanasema sijio wakiletwa mtihani, kuna mtihani zingine ni ngumu. Sasa wanakuwa na pressure, stress, wanaamua kuchoma shule. Yani kwanza hiyo story ya mtihani kwanza hii itupuliwe kwanza mbali. Jia kulemewa na mtihani. Mimi naitwa Kopti. Ikifika saa exam hawa watoto wanakuwa tu hivyo. Mbona ikifika saa exam ndio watoto wanaanza kusoma shule. Toto shule anafaa kae discipline. Kwanza mimi nataka kiboko irudishwe. Sisi tulikuwa tunapigwa sana. Kiboko na tulikuwa discipline. Nyakati yetu hatukuwa tunachoma. Mbona hawa saa hii kiboko ilitolewa wachome? Mimi naitwa Abdalla. Hii mambo inanipea mambo mingi sana. Jusi mara moja ama mara mbili. Hasa hapa ni watu wakutane wakae chini waongee. Vitu vingine ni basic. Wazazi, nini, machifu, nini, community. Ingia pamoja, shughulika na imamu. Naitwa Joseph Zioki. Discipline iko chini. Gichangiwa na kukosa kiboko. Kiboko, ile kiboko ya kitambo. Irudishwe shuleni. Watandikwe viboko. Ndio discipline irudi. Wale watu wako shule saa hii ni wadogo sana. Sana. So wakiwa wadogo hivyo watajuaji kuchoma shule kama watandikwi. Wakitandikwa wataongopa mwalimu. Sisi tukisoma tukao tunachapwa. Aungefanya kitu mwalimu atajua. Lakini saa hii sababu wameachiliwa waongopi. Hata kwa nyumba zetu hawachapwi. Hawachapwi. Kiboko ndio discipline irudi. Simple as that. Vile the government imeorder shule zote ziende for midterm, unahisi itasaidia? Hiyo iwezi saidia. As long as watoto wapati ile discipline, hata wakikuja home, bado hiyo, hata home ndio wataharibika zaidi, juu bado ile indiscipline, bado watapata tabia zingine zile mbaya mbaya. Bado, hiyo indiscipline, bado wako nayo kwa akili, kwa hivyo waja reforms. Warudi home, tena warudi shule, bado ile tabia iko kwa mind yao. Sasa bado hiyo indiscipline, bado iwezi. Hiyo, kwa hivyo mimi na disagree na hiyo mambo ya gava kurudisha watu hiyo mwati wapati ya mid-break, mid-term break. Me, I don't support it.
Hiyo sio nikaa kuna kitu saidia hata kidogo. Wagiacha wakae huko, wakuja wapewe counseling huko. Ama wakae chini wao wanafunzi, waongee na wao, wajue ni nini hasa inafanya hawa watu hii wachome hizo mashure. Lakini naona bado hata watu hii kuna venye, kuna watu wengine wameigridia drugs. Unapata mtu hii ako form 1, anavuta bangi, anatumia drugs aina mingi, kani miraa nini kila kitu. Watu hizo watu wamekuwa, unaona mtu hii hata ukimwambia kitu aski, wamekuwa mang'aa. Hata drugs naweza sema hata drugs zinachangia au watu hii kukua indiscipline. Haita saidia kitu yote, juu hata 2 minute break watarudi. Kama relationship itaendelea kuwa ile ile bado watachoma, tutaendelea kuona zikichomeka. Shule zianza kuchomwa leo ama jana, shule zianza kuchomwa kuanzia kitambo. Na before hata mimi ningia secondary shule zilikuwa zinachomwa. Nilimaliza bado zinachomwa. Watoto wangu watakuja bado watakuwa wanachoma. Kwa hivyo lazima waelewane, watu wajue shida ni gani, waeke. Wale watu wanachomanga shule kama ni kufungwa wafungwe, vitu kama hizo lazima zifanyike. Lakini kama itakuwa mnafunga watoto wanataka mita mnawapea wanarudi, tena watachoma tu bado. Kwa hivyo hata wakirudi hivi kabla next year watachoma tena tu ingine. Sioni kama itasaidia, lakini juu sasa sijui kama imeaffect shule zote ama nizo zimeungua peke yake. Sijui ni wagani wameenda mid break. Sioni kama itasaidia. Ni ile tu gava ingefanya, wangechunguza tu watu hii, watu wanafanyia hiyo mambo, wachukuliwe watu. Lakini sioni kama hiyo kuenda mid break itasaidia. Kwa mid break, unajua ndio watarudi nyuma kimasomo. Once si wanafunzi wote wakikuja nyumbani ati ni kusoma wanafurahia. Hiyo ilikuwa kitambo, hata enzi za Moi mjomba. Hiyo ilikuwa kitambo. Hiyo ni mambo ilikuwa anga, hiyo ni vitu basic. Lazima mtu aende mid term, unajua? Kini sasa kaa chini ndio kuongea, unajua? Hao ni watu wadogo, si watu wazima tuko nje. Hao ni watu wadogo, washikane mkono nini, huyu na ule ongee. Hakuna kitu inasaidia. Hiyo ni waste of time. Kwa sababu hata wakirudi system ni ile ile. Kubembeleza sana, kubembeleza. Kubembeleza. Hata example mzuri ni kule mitaani tunaishi. Enzi zetu tukiwa watoto wadogo tukicheza ile mpira ya katani ile, tulikuwa tunaona mtu mzima akipita unashika kwanza anapita. Saa hiyo anakuchenga. Na wewe ni mzazi unapita. Ni nini hiyo? Kukosa kiboko. Sababu kama ni mtotoni wako akichunwa na jirani, utaenda kwake kama umefura. Kwa maana amechu. Kubo ni kukosa kudiscipliniwa. Kiboko hata kwa manyumba zetu, kiboko itembee. Watoto wanyoroke. Kama huyu ni mmoja, huyu ni mtoto huyu. Anafanya nini hapa? Enzi zetu ulikuwa umeachiliwa na mwalimu biombio. Sababu mwalimu akiwapata kwa njia mkicheza, anachukua kiboko. Hapo hapo anawatandika. Mzazi akiwapata mkicheza, hapo hapo anawatandika. Saa hii wanangojanga matatu waende home. Wametoka saa 7 wako wao ndio huyu. Saa hii saa ngapi? Nani hapa karibu anafaa kuwashafika nyumbani, lakini ako hapa sababu achapwi. Kuanzia kwa mama, kuanzia kwa mwalimu, ndio wameacha kiboko. Na ndio maana watoto wetu wanajua mambo ya si ya kupendeza kuchoma shule. Mtoto mdogo, watoto wasichana wadogo wa form 1 wa form 2. Enzi zetu tulisoma tukiwa watu wazima, tulikuwa tunanyua ndevu tukiwa watu wazima na unge dhumbutu. Mwalimu akijua ni vita. So ni kiboko tu irudishwe, mambo ikuwa sawa sawa. Kuna kitu kingine? Na wewe kama mzazi unaweza pendekeza nini ifanywe ndio at least wanafunzi wakuwe na discipline? Mimi na kitu naweza penda ni walimu wakae chini na understand hao watoto, wakae chini na wanafunzi waelewe, ndio wajue mali shida iko. Kama kuna si mara ya kwanza hiyo shule kuchomeka. Shule zimechomeka mara mingi, lakini kuna mali shida inaanzia. Sasa hapo mali shida inaanzia, hapo ndio mali wanafaa wakae chini waongee, watatue hiyo shida, wajue hiyo shida ni nini inafanya hao watoto wachome shule. Mimi naweza sema kiboko irudishwe, watu wa discipliniwe, wakuwe na discipline. Walimu na wanafunzi na wazazi wakae chini waelewane,
watu wanafunzi ni watoto wadogo, kitu wanataka kupewa, kama iwezekani, haiwezekani, kama inawezekana wanasaidiwa nayo, wanaelewana. Kuna wajua ukiwa boarding, wewe na mwalimu ni mzazi wako, kwa hivyo lazima ujue kitu mtoto wako anataka. Akitaka kuona mpira za kuchoma shule, mpira ni saa 10 mpaka saa 11, wacha aone, aridhike, aende asome. Mtu kama hizo zikiangaliwa, mambo itakuwa fiti, lakini sasa wasipoelewana, watasema kuna discipline, watoto wenye wameenda shule, watapatikana hakuna. Wale walimu wanachangia, watolewe kwa hiyo TSC, watolewe wafungwe, waende home. Hiyo ndio tu solution poa. Yaani kukuwe, wale watu wamehusika lazima waajibike. Bila hiyo, tutachoma, hizi shule zitachomwa. Sana, si uongo. Ah, doi ni discipline tu irudishwe shule. Wachapwe tu vizuri. Waache kuogopa. Walimu waache kuogopa wazazi. Hao tu wachapwe. Hiyo tu. Kwa shule kwanza inafaa kitu ya kwanza security. Ya pili, discipline. Kwanza discipline hata ndio kitu ya kwanza, alafu security. Zote hizi zinaambatana. Ya tatu, mtoto ni mtoto, vile yuko mchukue vile yuko. Ile kitu wanataka mpatie. Aheshimiwe pia yeye. Watoto wa siku hizi wameingililia mpaka mambo ya gambo. Unajua kugamble nini? Hizi vitu za bet zilileta shida sana. Wanabet hata wakiwa shule, uwezi jua. Simu ziliingia mpaka shule, kweli uongo? Mi conclusion kidogo, in negotiation tu nikuongea tu. Mi hapo mi nikuongea tu. Wakae chini, watu washikane mikono. Kistaarabu waongee. Hiyo ndio kitu muhimu. Lakini ukisema ati wewe unafukuza mtoto huyu, unafukuza nini? Achana na hivi. Mtoto huyu akitaka kitu, wewe ni mtoto huyu. Mtoto wako akitaka kitu mpe. Kitaka hichi mpatie, mpatie. Wewe ni mtoto. Hiyo ndio mimi naweza sema kwa sahihi. Wananchi wengi wanapendekeza mazungumzo baina ya walimu na wanafunzi na kiboko irudishwe shuleni, diposa nidhamu ya wanafunzi imarishwe. Christabel Kalunda, Runinga ya EBN Nairobi.